Hello, so red flags in persistent cough, yani ni nini unafaa kuangalia wakati ambapo unakohoa sana Yani red flags ni zipi? One, kuna chest pain, kifua ikianza kuuma, hiyo ni shida. Two, weight loss, kilo kushuka, hiyo ni shida. Three, persistent fevers, yani joto wa mwili ambayo inazidi. Four, kuna change in your voice, inakuwa hoarse, yani sauti yako inageuka vile ulikuwa unaongea. Five, coughing up blood, yani unakohoa damu, hiyo ni shida. Six, wheezing, yani unapokohoa ama unapopumua kuna sauti ambayo inatoka kwa kifua kama ile ya firimbi ama kukoroma, hiyo ni shida. Seven, unapata unapomeza kuna maumivu, pain while swallowing, hiyo ni shida. And number 7 ni shortness of breath, yani kwa kupumua inakuwa shida, unahema, kwanza ambapo unapopumzika unashindwa kupumua, hiyo ni shida. Sawa. So ukiwa na tatizo lolote kuhusiana na kifua ama kukohoa ambayo iishi, ni vyema enda hospitalini, wacha uangaliwe na daktari. Sawa. So kama kuna swali kutokana na hii topic ya leo, drop your question pale kwa comment section. Asante.